Akilio kumeboeka aje. Ba. Jani keti hapo. Nyota kanjua. Eh. Wacha ngao. Eh. Ukatu. Eh, niko tu. Eh, sikumigi. Eh, sikumigi sana. Eh. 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 Uni keti hapo akingao. Eh. Najua sikuizi myself zinajua sana. Eh, bahiti. Eh, sikuizi kunawezi wengi sana. Eh, sikuizi wanawezi. Na nikimpata mimi nampeleka polisi mbele. Eh, wazee wamekuwa wengi. Sasa mimi najua. Na kajua kama choma. Nasema niketi hapa. Uko tu hapo. Uko tu hapo hivyo. Eh. Hata nilete kwa kitu hapa. Sawa. Ndio siku ile mimi nimekuwa mtu wa watu vitu. Eh, haujai acha. Eh, sijai acha. Wazee unajua ni nani. Sasa kimbia. Iko fiti. Hiyo ni azima. Yeah. Eh, siku hizi najua wazee ni kupika. Yeah. A few moments later. Wala ngao. Yeah, kuna jasema. Unajua nini? Unajiuliza siku hizi kwa nini bibi yako hakuji nyumbani? Bibi yako? Polisi, akuja watu watukujie. Polisi? Sisi watu tumekopa, dunia watukujie. Wao wakuja.